Yaani mpenzi mtazamaji, karibu na channel ya Mwasa. Leo hii tumekuandalia simulizi ya movie au movie recap. Usahau pia kulike, comment na kushare video hii kwa wapendao, lakini pia kusubscribe kwenye channel hii ya Mwasa. Ilikuwa ni makala nyingi na bora zinakuja kila mapema ya wiki, lakini pia video na movie recap nyingi za kuvutia zinakuja kila mapema ya wiki. Sasa tuende kazi. Mzigo na mhusu bwanamdogo kwa jina la Craig alikuwa akiishi na baba yake baada ya mama yake kufariki. Hamia mji mdogo unaojulikana kwa jina la Halo. Siku moja alikuwa akisoma maandiko kanisani, ndipo tajiri na bilionea mzee kwa jina la Harigan akampenda sana, hasa kwa usomaji wake. Bilionea Harigan akaamua kumwajiri bwanamdogo awe akimsomea vitabu vya hadithi mara tatu kwa wiki, lakini sio bure, atakuwa akimlipa dola 5 kwa risali moja. So bwanamdogo akakubali kwa sababu pia alitaka kuondokana na upweke wa nyumbani. Hivyo akawa akienda nyumbani kwa mzee Harigan na kumsomea vitabu kila akitoka shuleni mara tatu kwa wiki. Craig siku moja akaingia mtandaoni na kuanza kumchimba Harigan na kugundua mzee yule hakuwa na watoto wala mwanafamilia yoyote, na watu wengi walikuwa hawampendi. Sasa ni miaka 5 imepita, mshikaji amekuwa mkubwa sana na mzee Harigan amezidi kuwa mzee sana na dhoofu. Muda wote huu kijana Craig amekuwa akimsomea bado vitabu vya hadithi, na kwa miaka yote 5 amekosa siku moja tu. Bwanamdogo amehamia high school, shule ambayo ilikuwa mbali kidogo na mji waliokuwa akiishi. Leo ni siku ya kwanza shuleni, lakini anakuta darasa zima kuna makundi makundi. Pia watu walikuwa wanajitenga kulingana na simu unayomiliki. Kumbuke ilikuwa 2003, so baadhi ya smartphone ndo zilikuwa zimeanza kutoka. Nje ya hapo kutana na mshikaji kwa jina la Cyrus Arnold au Ken. Ni mbabe sana na anaanza kumwonea Craig kwa sababu Craig ndio mgeni shuleni lakini pia ni mdogo. Jioni yake alienda kama kawaida kwa mzee Harigan na mwisho alimuuliza kipindi yeye akiwa kijana mdogo, je, alikuwa akionewa anafanyaje? Mzee akajibu kuwa alikuwa analipiza kisasi, yani hatulii. Christmas imefika na leo Craig anapewa na baba yake zawadi ya simu aina ya iPhone. Hivyo inamfanya Craig sasa kukaa kwenye kundi la wenye iPhone shuleni. Kaji kama kawaida na anarudi, na leo mzee anamuuliza Craig swali la kwa nini bado anaendelea kuja ili hali ana uwezo wa kucheza na wenzake au kupiga story na mabinti shuleni. Lakini Craig anamjibu mzee kuwa anapenda kufanya hivyo, lakini kiwalisia mzee na Craig wanapendana sana na Craig ameanza kumzoea mzee Harigan. Leo Craig amemletea mzee Harigan simu aina ya iPhone. Mwanzo mzee Harigan anakataa, lakini anakuja kukubali. Hivyo Craig anamfundisha jinsi ya kuitumia. Mzee anaanza kuipenda sana simu ile, kwani anapata taarifa mapema tofauti na magazeti ambayo huja baada ya siku moja. Leo Craig anamsomea mzee hadithi, ila mzee alikuwa busy sana na simu. Sasa Craig na mzee Harigan wamezoeana sana. Craig anakuja kusoma kitabu kama kawaida, ila leo anashangaa hafunguliwi mlango. Hivyo anagundua leo ni Jumanne na huwa ni free kwa wafanyakazi. Anaingia mwenyewe, bad luck anamfika na anamkuta mzee Harigan amefariki huko akiwa ameshika simu yake. Hivyo anachukua simu ile na kuanza kutafuta watu mbalimbali kwa ajili ya msaada. Sasa ni siku ya msiba wa mzee Harigan. Wakati anaenda kuaga mwili, anaweka simu ya Harigan ndani ya mfuko wa shati, lakini hamna mtu yoyote aliyemuona. Hivyo mwisho mzee Harigan anazikwa na simu ile. Siku zimepita na bwanamdogo amemisi sana rafiki yake. Mzee Harigan alimwachia Craig zawadi ya dola za Kimarekani 800,000. Of course kitanzania ni hela nyingi sana. Je, umesha subscribe? Na kumbusha usubscribe ili usipitwe na vitu vizuri kama hivi, lakini pia movie na makala mbalimbali na video nyingi za kuvutia zinakuja kwenye channel hii hii ya Mzee. Hivyo hakikisha una subscribe. Siku moja amelala, anaamka asubuhi, anakuta simu ina SMS za kutosha na missed call kutoka kwa mzee Harigan. Anashtuka sana na haraka haraka anampelekea baba yake na kumuelezea kila kitu. Anamuomba baba yake waende mpaka kwenye kaburi la mzee Harigan na kuwa mwili wake, kwani nadhani mzee Harigan itakuwa ajafa. Baba yake haamini na kumwambia dogo kuwa mzee lazima amekufa na hiyo itakuwa ni message tu ya mtu mwingine. Dogo anakubali. Jioni anachukua basikeli mpaka kwenye kaburi la mzee Harigan, anapiga simu na kusikiliza, na mara simu inaita ndani ya kaburi. Siku zimepita na leo ni siku ya dance shuleni. Anakutana na Kenny yule mbabe, anampiga sana Craig mpaka Craig anazirai. Jioni Craig anarudi nyumbani, anapiga namba ya mzee Harigan na anaacha ujumbe wa sauti, kwani simu ilikuwa haipatikani tena. Anaongea maneno yale ya kuumiza sana na kutamani Kenny afe, huku simu ile ikiwa inaendelea kurekodi. Bwana, kweli asubuhi inakucha. Cha kushangaza, anapokea ujumbe kutoka kwa marafiki zake wa shuleni, Kenny amefariki. Bwana mdogo sasa anaanza kuamini kwamba mzee Harigan anamsaidia. Siku zimepita, ghafla usiku mmoja akiwa chumbani kwake, simu inaita na anayepiga ni namba ile ile ya mzee Harigan. Anashtuka sana na kutupa simu chini. Kijana Craig amekuwa mkubwa sana na sasa anaenda chuo, ni mbali zaidi na eneo lolilokuwa anaishi.
Ananunua simu mpya na ile ya zamani anaiweka kwenye sanduku, kisha anaificha mbali kwenye kabati. Akiwa chuoni siku zinaenda, leo anapokea simu ya kuhuzunisha sana kwamba mwalimu aliyekuwa akimpenda sana wa high school amefariki, tena kwa ajali mbaya ya gari, yeye pamoja na mpenzi wake. Anapata taarifa kwamba aliyesababishia ajali ya gari ni mtu anajulikana jina la Dean Whitmore. Bwanamdogo alirudi nyumbani na kuhudhuria mazishi ya mwalimu wake. Movie inatueleza mpaka mahakamani, na hapa bwana Dean Whitmore anashinda kesi mahakamani na kuonekana kwamba hana hatia na hakusababisha ajali. Lakini kiuhalisia Dean Whitmore alikuwa amelewa sana siku ile na kupelekea ajali ile ya gari, yani gari lake kugonga gari la mwalimu yule. Craig hakupendezwa kabisa na maamuzi ya mahakama, hivyo alirudi nyumbani na kuichukua tena ile simu yake ya zamani, tena kisha kupiga namba ile ile ya mzee Harigan na kuomba Dean Whitmore afe. Baadaye bwanamdogo alianza kujutia maamuzi yake, lakini haukupita muda anasikia Dean Whitmore amefariki kikatili sana, tena amejiua mwenyewe akiwa bafuni. Sasa Craig anajiona mwenye hatia mno, na anajiona kwamba yeye ndo msababishi wa kila kitu, na anaamini kwamba mzee Harigan anafanya yote haya. Aichukua simu ile na anaenda mpaka kwenye maji yenye kina kirefu, kisha anaitupa simu ile ndani ya maji. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa movie yetu ya Mr. Harigan's Phone, na mwisho wa simulizi yetu ya siku ya leo. Niliyekuendelea kuletea makala hii ni mtangazaji wa Mbali, na kukumbusha kusubscribe, kwani makala na video bora zinakuja kila mapema ya wiki. Mpaka wakati mwingine, bye bye.